uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Wahenga wanasema kwamba nabii huwa hakubaliki kwao, lakini wakiendelea kusema kwamba jogoo wa shamba hawezi kuwika mjini. Hayo ni maneno ya wahenga ambayo yametrendi na yanafanya vizuri kwa kipindi chote ambacho tumeweza kuishi nayo. Leo niko na mwanadada Paula Kajala ambaye yupo nchini Uturuki na amekuwa akisoma huko katika chuo cha huko cha udaktari katika nchi hiyo ya Uturuki. Ni maili nyingi sana kutoka Tanzania mpaka Uturuki na kilomita nyingi sana kutoka Tanzania mpaka Uturuki. Na Uturuki iko katika nchi za Ulaya, lakini Tanzania ipo katika nchi za Afrika. Utaona kwamba ni umbali kiasi gani ambao Paula Kajala yupo na anaenda kusoma huko. Umbali huo wote ni kutafuta tu elimu, na sote tumeambiwa tutafute elimu kokote kule ilipo. Katika elimu yake ambayo ameenda kuitafuta ni katika elimu ya udaktari, na anafanya vizuri katika masomo hayo, lakini kuna baadhi ya mambo yameweza kutokea, yameweza kushangaza watu wengi sana, wanafunzi wengi sana wameweza kushangaa kutokana na vitu ambavyo va special ambavyo anavyo Paula Kajala. Siku zote tunaambiwa kama nilivyotoka kukuambia kwamba nabii hakubaliki kwao, watu wengi wamekuwa kimbeza sana Paula Kajala na kuona mtu ambaye ni kilaza, hana akili, ni mwanafunzi ambaye kilaza na hawezi kufaulu masomo ambayo anasoma, lakini kwa kule Uturuki kidogo ameweza kubadilika na kuwa mtu ambaye ni muhimu sana. Wameweza kutambua mchango wake na wameweza kutambua uwezo wake na vipaji vyake vyote ambavyo anavyo. Watu wanasema kwamba nabii akubaliki kwao, huu msemo umekamilika kabisa kwa sababu Paula Kajala kama tunavyofahamu ni mtu ambaye amezoea kutukanwa na kuonekana mtu ambaye hawezi chochote wala ana elimu yoyote, lakini kwa vitu ambavyo ameweza kuvifanya huko Uturuki ni mabalaa makubwa, na watu wote wameweza kushangazwa, hasa sana wanafunzi pamoja na lecturer ambao wanaofundisha wameweza kushangaa kipaji pamoja na uwezo ambao anao Paula Kajala. Kwa kipi ambacho ameweza kukifanya Paula Kajala? Basi kama bado hujasubscribe channel hii ya News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification pale tunapotoa habari zetu kupitia News Online TV, na uweze kujua kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa Paula Kajala au kitu gani ambacho ameweza kukifanya kiasi kwamba ameweza kuwaduaza na kuwashangaza wazungu. Basi fuatilia mpaka mwisho kupitia hapa News Online TV, channel ipendwa, channel namba moja ambayo kila siku inakutupishia habari kuhusiana na Paula Revan pamoja na Faima. Kwa kipindi kirefu sana Paula Kajala ameweza kuelekea katika nchi ya Uturuki alipoenda kuchukua masomo yake. Toka tarehe 30 mwezi wa 9 Paula Kajala aliweza kuondoka Tanzania na kuelekea huko Uturuki. Mpaka hivi sasa ana wiki 3 toka ameweza kuondoka hapa, anaelekea wiki ya 4 na amekwishaanza masomo yake kama kawaida, na ameshaanza kuhudhuria darasani na masomo kama kawaida. Katika kuhudhuria darasani kote huko ameweza kufanya testi ambayo inaitwa weekly test, ambayo hiyo ni testi ya kila wiki ambayo inatolewa katika chuo hicho. Katika wiki ya kwanza kabisa Paula Kajala kuingia darasani aliweza kupata weekly test, lakini cha kushangaza zaidi aliweza kuongoza darasa zima kwa kupata 85%, ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza darasani katika darasa hilo lenye wanafunzi zaidi ya 500. Kiukweli ni jambo zuri kumuona Mtanzania au Paula Kajala akifanya kitu kama hicho katika darasa au katika mbele ya wazungu ambao wenyewe wanaonekana kwamba ni watu ambao wamesoma, lakini Paula Kajala ameenda kuongoza na kuonesha ushupavu mkubwa, na inasemekana kwamba ameanza kuongoza masomo ya science ambayo amekuwa akiachukua. Masomo hayo ya science ambayo ameweza kuyaongoza ni kutokana na kuweza kusoma katika chuo cha Muhimbili. Huenda kusoma kidogo katika chuo cha Muhimbili imeweza ikampa kitu fulani hivi ambacho kimeweza kumsaidia yeye aweze kupaa mbali zaidi.
Lakini baada ya kuwa mtu wa kwanza au kuongoza darasa lenye zaidi ya watu 500, kuna taratibu ambazo zinafuatwa kama vile kumpa tuzo ambayo ni maalum, tuzo maalum ambayo anapewa mtu ambaye ameweza kuongoza darasa kwa siku hiyo, katika wiki ya kwanza. Na kama nilivyokuambia kwanza mwanzoni, Paula Kajala ameweza kushinda the best student of the week, mwanafunzi ambaye amefanya vizuri katika wiki ya kwanza kabisa, na ameweza kupewa tuzo ya medali ambayo ni medali ya shaba, na ameweza kuvishwa na mtu mkubwa sana kwa hapa duniani, kizungumzia raisi wa msimu uliopita au kwa awamu iliyopita wa Marekani, kizungumzia Donald Trump, ambaye yeye ndiyo aliweza kumvisha tuzo hiyo. Na inasemekana kwamba iko chuo kinamilikiwa na raisi wa awamu iliyopita, nikizungumzia Donald Trump, ndio mmiliki wa iko chuo ambacho kipo nchini Uturuki. Raisi huyo wa Marekani wa msimu uliopita ameweza kufanya hivyo kwa mwanadada Paula Kajala na kumvisha medali ambayo inamuonesha kwamba yeye ndiyo shujaa wa wiki, na yeye ndiyo best student of the week, na ameweza kupewa zawadi kibao ukiachana na hiyo medali ambayo ameweza kuvishwa na Donald Trump, ambaye ni rais wa Marekani wa awamu iliyopita. Lakini pia Paula Kajala ameweza kuonesha vipaji vingi sana, sasa vipaji vya kuigiza katika session ya michezo pamoja na burudani. Ameweza kuonekana kwamba yeye yuko vizuri katika vitu ya sehemu za kuigiza pamoja na vitu vingine, ukiachana na elimu ambayo anasoma ya udaktari. Lakini pia ameonekana kwamba ni Mtanzania wa kwanza kuweza kufanya vizuri katika nchi za ugenini, tukizungumzia Uturuki pamoja na nchi mbali mbali. Kama unafahamu, Paula Kajala inaweza kuwa ni mwanafunzi wa kwanza star kusoma katika nchi ya Uturuki, lakini pia inawezekana ni mwanafunzi ambaye mwenye uweledi na mwanafunzi mwenye akili zaidi kutokea Tanzania ambaye ameweza kupewa tuzo hiyo, kwa sababu hatuja kusikia mwanafunzi yoyote ameweza kupewa tuzo kama hiyo ya heshima katika nchi ya Uturuki au nchi nyingine yoyote. Ni jambo zuri, ni jambo ambalo linafurahisha, ni jambo ambalo linatia moyo, pia ni jambo ambalo linaweza likampa morali ya yeye kuendelea kufanya vizuri, na tunatarajia tuone kwamba katika monthly test basi anafanya vizuri zaidi ya hapo. Paula Kajala anapeperusha bendera Tanzania vizuri kabisa, kwa sababu anaposhinda ushindi wowote basi wa Tanzania tunapata credit kwa kusifiwa pamoja na kuonekana kwamba tupo vizuri kielimu na tupo vizuri kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya Paula Kajala. Japokuwa anaonekana ni mtu ambaye ni lazy, lakini kiukweli anastahili pongezi zote na anastahili kupewa sifa zote, kwa sababu ameweza kuonesha na ushujaa wote ambao ameweza kuonesha mbele ya wazungu ambao wameweza kuwa nyuma yake. Na kizuri zaidi, ameweza kuwa mtu wa kwanza na ameweza kuongoza kwa muda wote. Nikukumbusha kwamba bado hujisubscribe channel hii ya News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu ili kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia News Online TV. Asante na endelea kufuatilia News Online TV.